ngadutha samaha wangalizi wa tukufu wa Facebook FM oliho tabu za kiteknika mjokana zinuzombo za mro rizirumia o tsiba ingarumia orezo ikanga junda ukomor rizo makatinge jaongere ngwao abange masuda no kawata mnamda kamukoshina mwaridunga chake nauze keka reje harma ula mpango hata iraendelea oliho masuala menjira hakarja ya borde shahore nga bora bora kaza bwana waziri nyinyi nga mulisokana azalika tina barnamaji azalika tina program beke nga rutoka na wandu waloki nyume na zali leo wandu wakajana wakauruma wakauruha waji azali wakauruha azali aje shawaja u nyinyi mwanzo mwende beti salam wane program ya hanyu azali na lawe program ya hanyu kama debeti salam ibano barnamaji hanu ni janibu mloki nyume na ezi leo mwajelesho wako mori ekaito kaza ni haroha mwajwe balahi ndi bwana waziri mzamani amrudinde jeni wambe kanja regret nchure tire kazali katina program ewa yu mbabi yoku titengu waka program yoti yo chama mrulo na mbaba wadaho juhebo tasbom za imanu leunga rujo kavulende ani zori joka ufanya li zori rikenti beti salama ya hoa ya mbunu rifanyi leo ana rende nzwani rende rawambio kachao ana risis yoti program ana richemna pare mahala kadha banga rjo tire ye opinion ne mahaba ya huwa rumrani hula ana rende mahala kadha rasplo ate ofukara walonu wa wanzia lala yoti program ya wahansi program hiyo haina usiku wa hasha wanu wanu ya hema nda hatu ravotobanu ya maha mitano au ya maha kumi au ya maha mingomiraro madeli wambao garanzori wa sulibanu kaza ya bo hena usiku juala hea la hatu wanu realize mbabu percentage fulani ili huwa sulila tatira kaza yundu hepla yetemu hao winji wa hayo hao shashi nongo imkini hao yoti dizoruwa nao wakangarona maha mitano hiza wana wana mchanta mdo fanya azali bila ya maha mitano wana rumu mfukare ajakaza mitano yoku mena menga hayi yonga tu mdo waza hizo fukara na mitano yo 10 na minga yo 10 na na mili cha uno na moja naam ebenge alafu mrejei sisi tuambia ka wangu wa lokinyume mwazali leo raji kazale zina la he francome wo daula ya haki tidole mwana Abdul Hassan Abdallah Abdul Hassan na wewe mtima wa hawa mamro hawa wo mjati wa irumbi wo sente yoyenye de l'opposition hein yonde société civile ne maraya watu uji raliena da hojima yabo au bango jima yabo nwalo kinyume mwazali karjaza lo mtimzima awisi wejima karjaso miale ko linzima kartina parti e politiki nzima yabwe kati hambia ukanga sina barnamaji ya wahenti ya he ele kungu mamyo ilu ya boti hambi ya ndrabo wale shotide shari tanganya shotide shari tanganya na vayo ya bobaru wani kajajibu ndrabo kama angasina shamjo hambi ya imanaka ujibu heli hapukasi nga wangukawo kwa tina fikira henda beti salama haumro juu wamini kakama wangu tuna fikira beti salama sosiete sivili wakaduta hanu hama ndizo lewa harumasi haa ya mnashioni ulo Senegali haka hamara mwando kwa mahamengo mine na mitano kwa jiri suala la siasa harumwenzi la angaje hena mkomori hena bahanu waliyo ramruhazi ramnashoni ramhura mtiti la angaje duna kamili kumariko wa mamobilize katele wando wa mamobilize hawonti pia wando wanti pia ishari tanganya nrongo nzima dezenrongo ni habia uzinu ritanganya ukaya garanza ori hifadhi wa uzima wa henti nguo menase baladuwa zaka nzwani kayu nguo kayenzayo yetatunga yenzayo hindi nzwani wakati ula de concentration decentralization de system kau ikaurumwe mahavira ya concentration kai yezi ijihundu arumwe mihono ya hema waziri mfukare hawanane walobe tisalama bas waisasa kawati mruwe inu konvushe namne kao ye raia uloko ni jojo nzwani ya nzo ya fanye pasporo ya ralizi huizi ili wakati ya kazi huizi ili ya abo haka ulivana wili ya zihuizi ine zihuizi tanu ya jemuroni
ekakatina bantu bo lala bongula lo l'hôtel hata ye passeport imjili hazihemengo miraro hazimengo minengia hunde passeport azizili yo system mbi ya uruma yo atabahin iyo ndi ambao concentration olewa haruma lugha ya kiidara halafu ichongeza na hiyo kitu jibu ya matarajio ya heda ulaya leo kitu jibu hata halafu ndo bahanu wakabja wazalo angawe ya wili ya he administrasyo ipo decentralizasyo ili wanru watengeleze hezi neze services tengele emaraia wa shide ware hushi halafu rija leo ono ombahanu kwa dora waswili yezi ibakisha ihuntani hae helio isamizi wa helio sha amati runiti itito alafu programu vala e programu ya hatu sisi lutari rejeze zima wa henti utikemenaze henti utiunguhe wakakale urtuambe enturunatika iti uratika wenti ketaruma amenase wakumuri wa ilewe ijokiri shafasirabu ijokiri tena kwa ilewe garanto hifadho zima wa henti mipaka henti objektifu ya bili ya rtangana duwana ni diktatwiri wakumuri hamzima habea habangu haparti amji mgrea shindi ya ji tamke ya unese za hae fikira zishilwa hukeka zishilwa haruma watina kangu uhisi watina marisiza wewe utangaze zogo nao haadabu na mastehi watina kwango rio marisiza yondo bano ishode shartanganya indongo ya pili ya rtanganya ya raru ya rtanganya do urejeza ya enturnanti hakaru wano kaa yemaha 15 ya tunati enti hundana na stability politiki ikakabati utulivu wa siasa ya bobo kabaka amani ikakabati amani ya bobo kabaka akiba emana mahamitano ya viri azali utojona mbia fuko zima lahisa haruma mahamitano fuko zima azali ni wafoto warangu 2016 ata leo nambia fuko zima la nyumba lahisa zima utina mbia maili ngotoze pare wono kabati hata lahisa alafu yondo ka rangobo tasi wajuha ngwafikiro siasa hata kwa charuma stability politiki akamdukana utulivu wa siasa nge hajo hunda nafasi ya fikirie ya akiba hiyo ngwatimbo fikire namna ujo waswili warumeda hari hawa waswili 2030 madeli wamba garantore jeze stability politiki hanja za demokrasi riwafikiana ukaya kari jakubali ukazali ya raisi wa hedaula wa kweli ya azali ya 2019 woti raisi na mkubali kamtura jedingoni izo ndezari tanganya garantori kombo wenzi rirejezi daula haki yonde ya tango hapariti hazigumwe wajoka ujitekeleza hena mranjwa rumenzi uu onduo mjomuzi sebaru na majiaho ya si hindi bo parti fulani ya po baruani kujwamba mina barnama jimi juwa mwenye baraka kujwamba mina barnama jimi yupe RDC Muhammad Ali Swalih Mamadu kujwamba mina barnama jimi yupe RDC haina parti nwa une barnama jihao ya hundensi shansi siratanganyi hapa komredi na sentena inyo de l'opposition karitina barnama jia hundansi nga sina barnama jia utowazali nga sina barnama jia uhifadhe mipaka henti nga sina barnama jia urejeze demokrasi rihara ya zali ukaheti rahisi nga sina barnama jia utahada ula haki yoka ujitekeleza watahe warume hapariti hau hamru joro hau tiharu maparti uwa duwa mjomuzi seba rina majia hundentindi bahira ili mwejele wanyu wakumore na mna utungu wa raisi kwa raisi kado hauparti ya uruma yekedo tungula bahara paronsaidi ya sito wakoli hoduani yekedo tungula raisi bahari ye munkazi mi munkazi mbukado tungula raisi bahari haparo ufanya intervacho tisirengo hazini mbukado tungula bahari ya tovira alhamdulillah ya balale gari ya tozia handrenge raili mwejaranti o uchafu huo hizo sifanje mapia chezo kriteri za uchungua zote za uchungua mru na zori mnikosukani wa henti ramwe jabadili uoni huo yenti yetoka bana ani rano jatoe mazoe ya maya rano jatoe mazoe ya maya halafu na mru ujoka uruma rione e barnamaji hahe sido toka rwe se barnamaji nane mekanizmu deze mwaiye za urealize barnamaji manaba no hamba zonyangu hamba mjota pare zonyangu
amjo hali kweli zonyango amjo to bure zonyango azala tuhambaka obavuni mwa majeni mwa engine en emploi hata jisa mwambia ni kazi landa bona kahamba anho hamba zonyango shahorenda ndonzi idhan ojwele habari na maji nelehe ne namna ya joka abaka tele wando bwana waziri nyinyi matanganya bahinu rutimuseni bari na maji za romance au kana katele wando Kungumanyo na msangana naba hainu. Shahena parti nga mdo mwazisa. Anihena parti kwa na barna maji hao. Shema kungumanyo matangani haba hainu ya barna maji hanyu nzima. Loto wazari beti salamu. Naam. Yema kati yao. Miseda ula haki. Miseda ula haki. Enujo kange waziri. Enujo kange parti. Jwa mange enza uru mezi. Naam. Yema kati yao. Lorujua osa programu. Naam. Chahondu mwata. Mae zaba hainu. Naam. Barna maji hanyu ya uto wazari. Ya uto wazari. Chapa na waziri uro uwar maliswala ilo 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 anuka uno sokana badi anuka tsunga bali nuporojo asadi hasa harengengwendo ushinzwa hanyunguo ani wakomari kwa tu wana jao eba no ushinzwa hanuno muaba hainu unua oho otoporo huja ngabiporo na ushinzi abantu ndotoka na rutuhamba ukananga sikunjume naye ile wakomori watoisha kanga sina mu urutuhanza ndera mangari harimwezi anuka bo ushinzi harimwezi ndoza Oshinzi bwana obe sinderjo sinderlonu ndio oshinzi ani sisi wa Komori rekanda si wa Komori mavamana ratende bwana ino rekando wa Komori maridunga ho odingono oshinzi nga sinuo sisi ekangaranzao oshinzi kotina mnyezi mungu na bamjelezo akamnyezi mungu haripasi zaba in tansurullaha yansurukum Yabo sinerilono amando ekari nusuru Mwenyezi Mungu ba Mwenyezi Mungu ngujore nusuru aniko shinzi Yende ulono cha ngona ngo conditionnel ende manaba ka kotina ngona Mwenyezi Mungu cha kotina Mwenyezi Mungu ngasinu worate o shinzi ngo shio ramba ngo ni be nafasi ngo conditionnel in tansurullaha yansurukum ekari nusuru Mwenyezi Mungu ngujore nusuru Jorin ko shinzi ala inna nasrullahi qarib na mungu jorin ka ha qarib yere no surum nyese mbuche mimi ngam tuhume nafsi hangu da mino wanaama mavamana ngam tuhume nafsi he maraya ukasidera lembe zo shinzi akamnyezi mungu ambe karim nusuru ujor nusuru idan nar nusuru nyese mungu ya tudor nusuru ngarim nusuru oje Ngaramba ukweli ezenia za hatu ndo sofensinu. Ngaramba ukweli. Ngaramba ukweli, ngarambia o mungu ukweli. Mungu hatu njemi ya hatu. Ezenia za hatu ngiso njema. Nabuka mjirongo zao. Mjirongo zao. Mima mjitumu Yusuf Muhammad. Bana. Kweli amwambia mungu kweli. Amwambia shabu ya Komori kweli. Amwambia ardhi ya Komori kweli. Haunga mina entere personel. Nzita hao. Kenya ndiyo oshinzi kwa na huja. Ewa, Kenya ndiyo. She Kenya, hakasi onruri wano na mbulo na mali, ulo na yezi, yerenga mvulo na mbuduki, ulo na ndini. No oshinzi kodo jaha hizo, wale kodo jaha ndo walo wenji, bake singa siwenjiri hano hao. Shao jaha ukweli, baeka rinusuru Mwenyezi Mungu, hahanzenti inu. Riwahe, Ngeje irinike, rinike ngeje kuhirinike. Rilime riwale ngeje rivune. Ritoa zeniambi. Zautokaya ndami, ndami, ndami. Shaze duari wombao, demru ujwe kamafaka. Demru lona azima njema. Demru Mwenyezi Mungu ajwe mtsaua. Yajia ya soventi no bahano aliyo. Enia hatu ndiyo. Ngawe, ngamitari Yusuf Muhammad bana. Yezi joka huja nzika aye no tonda tinwe Komori kenjema ngami tayari nike om déménage emdu changwa ke fam déménage no abo hasom no enzi he ga sineni ayo wallahi ko ngujor nusu bari mtota na nyamba shekeni ya hatu nda yazali ya ivenua harume premier décret renga Havenua ingayo ya mando ipu wabada hafanya investituru. Haoneswa Komori kashe nive hava njenu njulie mali. Omshahara hangu 17 million.
Ubeidi udali warali zishirini, ranguleo 50 mil, akantu juaze 17 mil, wamjuzi mwanda hubi. Puwa udali wa 50 mil, wanguli wangunezo hango. Nyinyi ziuzita ni maka. Owasaya na mwende shomaji tekniki ya kauli wa 100% ngorengu 40% msharao, akamanzo 17 mil. Iyo nde niya handani ya azali, yoti niya ya wahansi. Awasa mwene zani eniya hae. Abungu kana humnusuru uweka twanze enzi changa mjihada yao bo akomor uweka twanze enzi uongo nje nafsi ya hahe asubuti hahundumato na roho na muo waurenga 17 milio na mzata hangu ubitong tumfukare wallahi fukare kilo ntole katuimiliki. What wakumari hamandawe, walaluna nzaya, wafuji wao, wamrulo na hamu nanti. Shangu jolesa wakakata jamunda ya hamu gionda huu. Mawaziru, maraisu wabirabanu, wakafana mnae mawaziru. Yavu kawa kani ni yao, yavu inge fanu, yavu nchangezo zembi, badi ende yabangu januma badiliwa, yavu ncheke zombi. Omshahara woka milioni nane ndia uheza kumena mbili, yenda ya jitwa, hata juhuja rudia uheza kumena mfukare. Mbubanu kendo anjeje, tena mjoro anjeze miliari tena. Ngamjozi hona. Ngenga wachikanza nwambi ukaya. Ewewe, Yusuf Mohamed bwana, wewe. Eka chuka ngawira iswahe daulu. Utukana mshahara manda unu au ujwe something mwaba. Wewe, ini ya haho wewe. Kati unu kwa suwa kumwari wa bende kwa chikudesu. Na mwime mche mwone ba hoa huona kairira hano hishia. Chakairi uzabe wano? Hone kairira hano hishia. Shamu hambi ukaya. Ngabombanzi ya shara wa kiarabu amba ukaya. La tanha an khulukin wa taati mithila huu. Aarun alaika idha faalta azimu. Utiharaze tabia arudi ujana mfano mwe bayo aibu. Utiharaze tabia arudi ujana mfano mwe bayo aibu. Ebenge azali kuna jwamba ngo wanona na ngonga wa madilifu ngo wanona mafu adilifu ujini ke milioni 10 afukare na watu hunda hata na wastahiki wa hunde. Wadilifu ngonda ho. Wadilifu ngonda ho. Na angalie maraisi wanyanya wa dunia. Wada wa hunda vio yapo wazihuza. Wazite waenjeze bicha daula wakana mishahara waipua wakatujua shankeza wao wa maraisi wa walona hamnensi misafara minji minjila makufulu ya kado henda omshahara mapesa mashashi ya korumi la bobedi 60 milio hata wakati kwa msafara wa Marekani wa wasuli 100 milio msafara mzima wa msafara mzima. Hese gharama za raisi. Naam, naam. Yefaida ukauka ni waziri wa habari za bonze. Yefaida ukauka ni ambasadori. Hindi kangwa nzo wewe ufanyi hazi hao. Hakai loteli raisi. Waziri ajwe hika anzi. Yotide raisi. Raisi ajwe hika anzi. Idhan ya wana unuhambio kaya. Yenia ya hatu dejoja no shinzi. Dekanga sinani anjema. Yodo upande wa hatu si mavamana. Yemaraia. Kamu chamba ukweli. Melewa, garihe zao jimbo. Ani, shiengo, shahatu nazali. Nganzo shishie miyo. Shijaru mwezi tendwa. Melewa. Emarayengo na fufu hida ramaza nungozenu. Emaraya. Amjo huhezi za. Kasu idaya. Hezi honi mzimarumu wabanzi wa kiarabu. Amba, idha shaabu yauman arada alhaya. Fala budda an yastajiba alqadar wala budda lillayli an yanjali wala budda lilqaidi an yankasira eke population nganzao hayati mwema wa maisha mema ya hazi na mbahindwa hula na lapitali njema na unono na msomo na utulivu basi lazima ikadari jibu lazima ikadari responde zenongo hizo ziparhanie ikadari ndaivi daula da wakati tunongozi zikubali wakati tunahanza Mwenyezi Mungu bahe Mwenyezi Mungu wa alaniyatikum turzakun yuruzkan ruhezni yazao wala budda lil layli an yanjali lazima masihu ya hise chitashilawe
omwenje uje wala abadali qaid ayan kasira la mesi singiri silawe ezoko stondo we shababi e shababi wondo e shababi mkomori ngwanzo emali deri watanu warandaro watanganya hapo bandani ha mamatu hau ha mwenye baraka hau ha fulani watwalia kari wondo waandu wajoka ujano uji wala wondo ziwizi tanu watolo hazini ngwanda ho wondo ziwizi tanu wapule mishara ngwanda ho wondo ziwimengo mitanu waloma shomeru wajoka urejei wajoka uenda retraite hawaja fanya hazi wote ono shababi juzabange na onzarangu ya roha armeni universite ya komori ya tufanya hazi wo katika rubune la retraite hawaja fanya hazi waungu wa ndaho waundu wako utunga waundu wako utunge maesha haukawa usaho pareni wambie dunia kangarisa opareni karutuenda ramenye pare karutuenda ramenye Mtwa, ngarisao pareni, rirohe chozi, rireki yorambie dunia kano, tijau, ohayati tidaunu, ngaranzo shanjima, wonde maranya. Basi, ekaze mbudu kizahatu, razinikale jeish, wabirilieze damu za hawa komor, nemipaka ya hawa komor. Wabirilie sharia mbudu kikado virila mru wabirila sharia ekangu virilio mru olamri ya viriliwane sharia bahe sharia shakomori kashijazia mraya mkomori ya tirishemeze kaharari ilo watina kahauwa watina kahani ya siambeti amkozo bahe kera eraya mkomori hasibo boplas de l'independence hamanga mkozo Bahembuduki ya Komori yani kiombeidi ibirile sharecho yimwaji hambi katiari edamwa hoike wino wanzi etarehi ba msimu na mtala wallahi kwa fumbulo ndo rahana baba hangu wazalo rahana baba hangu ejazalo baba hangu kauti mdu mfumbuo na masimu msangu kwa fumbuo etarehi wanziha Ea tufahamu duki ngujo fahazi nwa jina. Hewa. Ujo lalu itanda ni ufe. Eka kweli ya roho. Ya hemwa na jeshi mkomor. Ya mwakaenda wa uwe. Eraiye mwana haho, mwana mchuaho, mwana chiwaho. Ya sopareni, ya tuwa, ya tude ya baga mkozo bo dunia. Humwajihishe mbuduki ya umri hitwa. Izo za haho, nariketeri zenungu izo ziri unu. Bahisi shambu ya komor. Sinderi joka usa sauti Muhammad Ali Swali na mwenye baraka na baruani na no wa Komori wa Komori shawao waweza hao wafanya kwa fanyao waweza hao wafanya kwa fanyao e maswahaba wakaviri la mtume na mtume hena kodo akaanza ende shawao humbirilia akaoneka eroli haula wa filmu hisa wakaumbirilia kama ni maswahaba wambiriliani wambirilia Abu Dujana Baada ya adui watimbi wanangama harume shei wanzasha uhudi watimbi ngama ili wandwa ema sahaba waje adui ya bala wa profite bahe mtume haya harume mnangama bala Abu Dujana halale dingo jao ema fumu ne zempanga zikao sabo dingo juu Abu Dujana no mtume yavuke mtume havuko shaude mano silamo wasila tabanu kama kama wajitola fidia idhani wao Wondo hazi hao wahunga nyane community international community international wawanzishia wao fikire development wao washirisha wao one saze danje wao horiate shawao kwa nojo amrishi haswa walu na hii niambie kabu Abdalla so pare yani jitole usihe alafu shabu maraia Wondo wandu wako hanzi hetare. Wondo wandu wako upango hayati. Wondo wandu wako upange maisha. Halafu wa mumtawe raya mkomori. Ya risaidie. Yeleu ya hatuna ye. Ripange maudu ya hahewa eche. Yeleu ya hatuna ye. Ya risaidie. Ripange maudu ya hahewa eche. Hauka he kiasi ya hemasteri hiri ya unawabaha. Yonde kiasi.
yahe zefikira njema za huwaritendia. Nehe kiasi ya hema ishama ziro riyansi wabaha, yonde kiasi ya humtango ne negligence no msondongo nai ya huwaritendia. Banu abaha inu ngari lawe za tuuma. Wewe kuja wala mnazi mwabaidi, kuja wala mfenesi, kuja wala mfurapa, kuja wala unongo zilo, izonde za tuuma no wahutendia. Emana utuanta na mjaba hari tume za huwa jao. Baba hango torehemu na beke kujarehemu. Kwanza kujanza yembe waila lefenesi waila ya hafangu hundo za ajiria walumu. Beke kujamba. Nyezi mguwa maa robu kabitho. Lami nabi. Nyezi mguwe kado dhulumu. Idhani. Isabarini mtuanza rilekeze maudu ya hatu. Bwana waziri. Hawendele hau kazi dakara kazi ngaduwe kaza kifu. Walunga mshangayo. Zi haya untolo wane zi hadithi. Ani. Wanduwe ngono so kana banu. We fundi. Ngure ngwe siya sa usaka. Sasa na mdini mrabia nyondu wa masoma. Dini, mrisomesa mrabia ukana. Ngeladhimu harumansi. Mrastahi mnyezi mungu. Tahia tende ya. O wandru. Ani, ngamishayangwa nondro nondro. Ewa nu kuja tazema. Ani, karchuwa la wanu mwanzo mriwehe. Mimi. Bwana ustad. Harumada suala ilo ilo ilo. Wadhukuru wazi hadithi za mtume ukana. Masohaba waka hifadhi mtume. Ani. Mimi nchutafautisha. Nchutafautisha dini na siyasa. Kututanganya? Nchutafautisha. Shwe hindu izima. Ewa. Tafsiri. Amtafautisho nrabo na siyasa. Ewa. Chantutafautisha dini na siyasa. Haka mtume sasalama haka mtume. Yajari tume sedi shaka raisi wa dauli. Banu mimi, especialite hangu. Sifanya nrishu poro siyasa sharia. Politiki, juridiki, departema ya dura. Siyasa sharia. Nga mwanzo. Ilo, nguwa unabariki waluzisa.